nyota ina engo tano. Nyota ina engo tano, tabia za nyota. Ina engo ngapi? Tano. Engo tano, kona tano. Nyota ichunguze. Ina mambo hayo matano. Kwa hiyo zile engo tano tunasema namba moja kwenye engo kwamba tabia za nyota. Nyota ina kibali. Maana yake ukiwa nyota una kibali. Kibali cha kuingia popote, kibali cha kufanya chochote kwa sababu wewe ni nyota. Kwa nyota namba moja ina kibali. Lakini mbili, tabia hiyo ya nyota tunasema kwa lugha nzuri tuseme ndoa. Watu wanafananisha zile tabia tano kama kwenye vidole vitano kwamba kibali ndoa. Ndoa maana yake ndoa ni ushirika pamoja na Mungu. Ndio maana wana ndoa wanavishwa pete ya ndoa. Maana yake nini? Hawa wamekuwa sio mmoja, wamekuwa sio wawili, wamekuwa mwili mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile pete ndio inawaunganisha. Wanavishwa kidole hiki hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kidole hiki hawezi akavishwa hiki. Atavishwa kidole kinachofuata cha pili. Maana yake huyu mtu ana ushirika na yeye yule aliyekuwa naye. Na Biblia inasema si mmoja, si wawili bali ni mwili mmoja. Kwa hiyo ndoa maana yake ni umoja, kuwa tunasema ushirika pamoja na Mungu. Kwa ukiwa nyota utakuwa na ushirika pamoja na Mungu. Utakuwa na kibali lakini pia utakuwa na ushirika pamoja na nani? Na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tabia ya tatu andika uongozi. Ukiwa nyota utakuwa kiongozi. Kiongozi hao maana yake atakuwa mfano wa kuigwa. Hawi tofauti. Watu wanamuona watofauti. Maisha yake kiongozi ni mtu ambaye yuko mbele, anaongoza jahazi. Hawezi akakaa nyuma. Kiongozi ni mtu anayetazamwa na wengi. Kwa ukiwa nyota, watu wanakutazama wengi. Watu wanataka kuiga mifano yako. Watu wanataka kukuiga wewe maisha yako. Maana yake nyota, wewe ni nyota. Kwa Mkristo anamtafuta Mungu kwa kweli kwa bidii. Kristo, Mkristo ambaye ni mteule, ni mtakatifu, huyo ni nyota. Tabia ya nne, andika. Hiyo katika uongozi, katika uongozi hapo weka mbele, utaviseta chini ya miguu yako, wewe ni mfalme. Utaviseta chini ya miguu yako, wewe ni mfalme. Manake, wewe ni mfalme kwa sababu uliye naye ni mfalme, naye amekufanya kuwa mfalme. Maana yake vyote utaviseta chini ya miguu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna corona, hakuna ukimwi, hakuna kaswende, hakuna kila namna yoyote ya uonevu, hata waje wakukabe, hata waje wakukuingiza kitu chochote. Wewe bado ni nyota, maana yake ni kiongozi, ni mfalme. Mungu bado anakuwa pamoja na wewe. Unanielewa? Yaani kazi ya nyota ndio maana hata wachawi wanasema wanakuchota nyota yako. Nyota yako anaiba kimiengiza. Nyota yako kama inawaka anakufikishia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Andika Zaburi 91 mstari wa 13. Ukisoma hapo inasema utaviseta chini ya miguu yako. Zaburi 91:13. Lakini namba 4 andika mamlaka. Kidole kinachofuata cha 4. Watu wanaovaa pete kidole hiki, watu hao wanakuwa na mamlaka. Yaani hizo pete zichunguze sana. Hawa wana mamlaka, kuna mamlaka wanayo. Mamlaka fulani fulani za kwao wanakuwa nazo hapa kwenye kidole hiki kinachofuata. Hawezi ndoa, mtu akafunga ndoa akavishwa kidole hiki. Hiki kidole ni kazi yake kuwa na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nimesema hiki kidole cha uongozi, cha mamlaka, hiki hapa. Namba 4 nimesema mamlaka. Mamlaka ni amri yenye utawala usiopingika. Ndio maana mtu akivaa pete, nisikilize. Pete
Mara nyingi viongozi wanavaa sana pete kama hizi dole. Pete hizi akizungumza hakuna mtu anaipinga. Pete za miujiza za uongozi. Yaani akifanya hivi akizungumza wote mnakaa kimya kwa sababu ana pete ya uongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wewe chunguza sana watu. Ukimwona ana kidole hicho nilichokuonyesha, ujue huyo ana maagano. Ana maagano makali sana. Andika mfano watu wale nimesema nimeshatoa mfano watu waliovaa pete katika kidole hicho cha mamlaka. Lakini namba tano, sifa za nyota, umiliki. Namba tano, mwisho. Kidole gumu, umiliki. Hiki kina umiliki vyote. Yaani kidole kina nguvu. Yaani kina umiliki hivi vyote. Unaona? Umeona? Unafanya hivi. Alafu unafanya hivi. Manake hiki kidole kiko juu ya vidole hivi vyote. Manake hata ngumi ukikinga, manake hiki kinamiliki hao. Hao wako chini ya hiki kidole. Ndio maana sifa namba tano ya nyota ina umiliki. Kwa hiyo ukiwa nyota utakuwa una umiliki. Umiliki nini? Nasema vitu vyote ni mali yako. Maana yake utamiliki vyote. Utatawala na kumiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Utatawala na kumiliki. Unapopakanyaga utatawala na kumiliki. Maana yake sifa ya tano ya nyota ni kumiliki. Ndio maana wachawi nimesema lazima watafute nyota yako. Wakipata nyota yako kama ni kali, basi wanaichukua wanamhamishia mtu. Kwa hiyo yule mtu anasema anatumia nyota yako. Visa hivyo vipo vingi. Tuliona baadhi ya wasanii wakubwa kilalamika kwamba msanii yule anatumia nyota yangu. Kwa sababu gani? Nyota yake ilikuwa kali. Wachawi akasema tumia nyota yule, tuchukue ile nyota tukupe wewe. Wewe nyota yako imefifia. Ndio maana hata Yesu wakati anazaliwa, mamajusi wa mashariki waliona ile nyota. Maana ile nyota ilikuwa ya tofauti. Ile nyota ilikuwa sio ya kawaida. Ile hiyo habari utapata Mathayo 5:2. Mathayo 2:2. Sorry. Mathayo 2:2 utaikuta. Wale mamajusi waliona ile nyota. Nyota nimesema ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo wewe ukiwa na mambo yote nilianza kufundisha somo mpaka hapo nilipofika. Maana yake nimesema wewe ni nyota. Kama wewe ni nyota, maana yake nyota yako itakuwa kali. Hata watu wataiona kwa sababu nyota yako inawaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mama jusi walienda kwa mfalme Herode wakamwambia yuko wapi aliyezaliwa? Maana tumeona nyota kutoka mashariki tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo mwenye nyota watu wengi watakuheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kinyume cha kumsujudia kwa sababu wewe ni mfalme, sio usujudiwe wewe, anasujudiwa Mungu, ila watakuheshimu kwa sababu wewe ni nyota. Nyota yako ni kali, nyota yako inawaka. Na uwezi ukasema nina nyota ikiwa matendo yako yako tofauti na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini nimesema hata walio mbali watafanyaje? Watakuheshimu. Andika, aliye na nyota atakuwa na uweza wa kifalme. Aliye na nyota atakuwa na uweza wa kifalme. Utakuwa unatenda mambo ambayo mwanadamu wa kawaida akitazama ambaye hajui anaona wewe ni wa tofauti. Yaani tukio nakwenda kulifanya, mwanadamu wa kawaida anaona si tukio la kikawaida, ni la tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wewe ni nyota. Ila wewe ni nyota, ukijisalau maana yake nyota yako tunasema haifanyi kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nimesema uweza wa kifalme ni nguvu ya mamlaka yenye uweza usiowezwa. Uweza wa kifalme ni nguvu ya mamlaka yenye uweza usiowezwa. Maana yake wewe una nguvu, una uweza usiowezwa. Maana yake hata adui akikuroga, ule uweza na nguvu ulizokuwa nazo haziwezi na jambo lolote, kwa sababu uliye naye ndani ana huo uweza usiowezwa na kitu chochote. Kwa hiyo hata magonjwa, acha kujitia hofu, pressure. Maana yake acha, nilikuwa naangalia taarifa habari fulani, mwa dokta mmoja wa Muhimbili akawa anachambua, anawaambia Watanzania msiwe na hofu.
Ukiwa na hofu kisaeni kitaalamu sasa nasema ukiwa na hofu kuna zile nguvu zile mwili mwanadamu ana kinga zile kinga zinafanyaje zinashuka kwa hiyo zikishuka ule ugonjwa ni rahisi kufanyaje kupata umeona kwa hiyo hata wao wanatambua hofu ni kitu kibaya sana hofu ni jambo baya sana kwa wewe kwa sababu una mfalme unaweza kifalme una nguvu ambazo ni za tofauti unaweza ambao hata magonjwa ya corona hayana uwezo wewe cha msingi ni kukiri imani ndani wewe ni cha msingi kusema mwana wewe uko ndani na mimi ni hekalu lako manake hekalu la Mungu aliyekuwa ndani hawezi kukubali likaharibiwa na corona hawezi akakubali likaharibiwa na jambo lolote kwa sababu yeye anaishi ndani ya hiyo hekalu. Biblia inasema hamtambui kuwa ninyi ni hekalu takatifu la Mungu. Maana yake Yesu yuko ndani kwetu. Sasa ukiwa na hofu na mashaka, ukiwa na wasiwasi, maana yake hata Biblia inasema wenye wasiwasi kusita sita pressure Mungu apendezwe nao. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini lazima utambue unaweza ukawa mfalme na usiweze kutumia nguvu ya mamlaka ulionayo. Kuna wafalme na watawala. Mtu anaweza kuwa na ufalme. Bwana ni mtawala lakini hajui kuyatumia mamlaka. Yaani anaendeshwa, anarimotiwa. Kuna watu wana control kwamba sasa wewe unataka ufanye hivi. Wewe tamka. Naye anatamka, nataka wote mlale. Kweli watu wanalala. Lakini kuna mtu ana remote. Remote tunajua remote unachezesha hivi. Kwa huyo mtawala kama hajui mamlaka na nguvu alizokuwa nazo, hawezi akafanya jambo. Kwa ndio maana tunafundishana ili upate kujua zile nguvu alizokuwa nazo, kwamba usijidharau. Wewe ni wa tofauti sana. Wewe una nguvu. Nilifundisha kipindi cha nyuma katika masomo kwamba hata kukitokea jambo lolote ambalo yani unaona kabisa ndani unashuhudiwa ufanye fanya usiogope sio wewe unaitenda. Haleluya. Amen. Wewe ni nyota. Mkristo lazima utambue kuwa maisha yetu ni kwa njia ya imani. Yaani maisha yako wewe, nisikilize vizuri. Yaani maisha yako wewe Mkristo ni kwa njia ya imani. Yaani tunaishi kwa imani tu. Yaani unatakiwa ndio maana tunafundishwa na tunaelekezana sana habari ya imani. Yaani uwe na imani tu. Uwe na mtu wa imani tu. Ukisoma katika Wakorinto wa 2:5-7. Wakorinto wa 2 unaweza kuandika. Wakorinto wa 2:5-7. Inasema maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Sisi tunaenenda kwa imani. Nimesema kuna Wakristo aina mbili wanaotafuta miujiza na wanaotaka kwenda mbinguni. Wewe unajifunza unataka kwenda mbinguni. Maana yake unajifunza ili utembee katika cheni iliyonyooka. Unajifunza ili utembee ufanye mapenzi ya Mungu. Unajifunza ili usimame. Unajifunza ili usimkosee Mungu. Ndio maana umekaa unajifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo anasema ndio maana tunakumbushana sisi tunaenenda kwa imani sio kwa kuona. Ndio maana hata kuna ugonjwa tunasema Yesu sikiliza. Wewe si uko ndani yangu. Hata nikukutana na mgonjwa wa corona. Uwepo wako sinatembea nao. Maana wewe si uko pamoja na mimi. Bwana weka uzio. Bwana weka uzio. Na Bwana ni mwaminifu. Anasema Biblia inasema anasubiri neno lifanyeje linania aje kulithibitisha. Naye anakuja kufanyaje kulithibitisha. Lakini pia Biblia inasema malaika ufanya kituo kwao